Watu walifungiwa hata baraka zao. Ukipata kazi, makongogeka kimusu. Unajua njoo madhaba watu inawatesa. Mtu anajenga nyumba nzuri, lakini makongogeka kimusu. Ndio mimi wanaeleza watu. Kabona kwa nyumba, na mara ni mgongo, mara ni kifua, mara nini, tafuta kwa nini kuna madhaba fulani ilishikilia nyumba. Paka kuhitari. Sema mimi mtumwa wako ndiye. Mfalme akasema, je, hakuna hata sasa mtu yeyote wa nyumba ya Sauli nipate kumtendea mema ya Mungu? Siba akamwambia mfalme, Yonathani anaye mwana hata sasa aliye na kilema cha mguu. Mfalme akamwambia, yuko wapi? Siba akamwambia mfalme, tazama yumo katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi mfalme Daudi akatuma watu akamuondoa katika nyumba ya Makiri mwana wa Amieli katika Lodebari. Basi Mefiboshethi mwana wa Yonathani mwana wa Sauli akaenda kwa Daudi, akaanguka kifudifudi, akasujudu. Daudi akasema, Mefiboshethi, naye akaita, mimi hapa mtumwa wako. Daudi akamwambia, usiogope, maana bila shaka nitakutendea mema kwa ajili ya Yonathani baba yako, nami nitakurudishia mashamba yote ya Sauli baba yako, nawe utakula chakula mezani pangu daima. Akasujudu akasema, mimi mtumwa wako ni nani hata ukamwangalia mbwa mfu kama mimi? Ndipo mfalme akamwita Siba mtumwa wa Sauli, akamwambia, mali yote yaliyokuwa ya Sauli na nyumba yake nimempa mwana wa bwana wako. Nawe utamlimia nchi hiyo, wewe na wanao na watumwa wako. Nawe utamletea mwana wa bwana wako matunda yake, apate chakula ale. Lakini Mefiboshethi mwana wa bwana wako atakula chakula mezani pangu siku zote. Basi huyo Siba alikuwa na wana 15 na watumwa 20. Hapo Bwana asifiwe sana. Sijuu tumesikia huu ujumbe vizuri. Na huu ujumbe kuna wakati Mungu alikuwa ananena, tukakuja tukahubiri siku moja. Hapo Bwana asifiwe sana. Ni kutayarishwa kwa shida ambayo umepitia kwa miaka mingi. Taka ukaona mlungu huko. Haleluya. Amen. Taka ukaona hakuna Mungu. Na hata kama umempata Mungu, bado ungali ukibahatisha. Sijui kama ni umoni ama sijui ni nini. Lakini hapa Biblia inasema nini? Daudi akauliza, je, kuna mtu katika nyumba ya Sauli? Kuna mtu aliyebakia katika nyumba ya ukoo wenu ambaye anatakiwa kupatiwa baraka? Abashabake baba waliwacha baraka za Mungu, hawakupatiana. Hata kama walikuwa ni matajiri, hakuna chochote walifanya ama haku handover. Sasa Mungu anatafuta baba yao denda udei, na kuna pesa zake ziko kwa benki. Mungu anatafuta ukoo ya wale watu. Haleluya. Hata hivi utasikia watu wakishangaa sana. Mtu analetewa barua anashangaa. Ninaitwa kwa ofisi fulani, kwa nini? Haleluya. Ninaitwa kwa ofisi fulani kwa nini? Lakini ni kwa sababu Mungu ameamurisha chochote chako kilichopotea. Hata kama watu wengine walifutwa kazi miaka nenda rudi, na wakaambiwa mwenye aliuza kampuni alikufa, lakini Mungu anaamrisha wale watoto wa ile mzee waliobakia kwamba kuna watu
Baba yako alifanyisha kazi na hawakulipo. Hallelujah. Sasa hivyo ndio Mungu anataka kuzungumza nini? Anazungumza, je, hakuna mtu aliyebakia katika ukoo wenu apate mema? Na huyo mtu alipoulizwa akasema, "Hoko mndwa uchikie ma wakati wa vita miguu ilikuwa imevunjika, ni kilema." Lakini anaambiwa ati huyu ndio nataka aje kwangu. Na atakula pamoja nani? Mfalme atakula pamoja na mfalme. Na mashamba yote yake ya ukoo wake inaletwa kwa. Na wewe unako baboni kazi. Unajua watu wanasikia tu hivyo wanaona ni kama kitu rahisi ama ni kitu ya kipindi. Lakini hii neno la Mungu haliwezi kusema kitu ya uongo. Kuna watu walidhulumiwa. Mtu pengine alikufa na yule mwenye alimwachia ile second key. Na inaitwa ni next of kin. Ile next naye alikufa. Lakini huyu mtu aliwacha watoto. Huyu mtu aliwacha bibi. Huyu mtu aliwacha majirani waliokuwa wanajua kabisa huyu mtu alikuwa anafanya kazi hapo. Hiyo ndio Mungu anazungumzia. Kwamba saa hii hata serikali watauliza, huyu mtu pesa zake ziko hapa ndani? Huyu mtu watu wake wako wapi? Haleluya. Naona watu wanaona kama kitu haiwezekani. Lakini kama Daudi aliuliza, kuna mtu aliyebakia? Huyu Daudi alikuwa ni mfalme. Na mfalme ni rais. Na kutoka kwa mfalme juu yake hakuna mwingine ni Mungu. Sasa mfalme amemrishwa na Mungu kwamba angalia katika kumbukumbu zako, kuna watu walikufa lakini walikuwa wanafanya kazi kwako. Walikuwa na majeshi wako. Na mabibi zao wanateseka na watoto wao wanateseka. Na wale waliokuwa wameandikisha kwamba ni second waliku. Sasa wanaulizwa, hiyo ukoo hakuna mtu alibaki. Hapa Biblia inasema nini? Na mtumishi mmoja wa nyumba ya Saulo jina lake Siba, basi akamwambia aende kwa Daudi, na mfalme akamuuliza, wewe ndio Siba? Naye akasema, mimi mtumwa wako. Unanipata sasa? Yaani kitu ya ghafla binvu vup, unatakiwa na mkubwa. Sasa sitaanza kubabaika. Ananitia nini? Ama mtu pengine mtoto wangu amefanya shida. Ama pengine sijui nani, ama pengine nimeshtakiwa. Lakini alipofika alienda akainama akasema, mimi nyama mfu mbwa ya watu. Mauachikie hata kwanza kula chakula kwenye ni shida. Unanitia nini? Ama ninaitwa nini huko? Lakini aliposikia oda imetoka kwamba huko kaya nyamizi kujenge kwa mfalme. Ama Biblia yako unasema nini? Hallelujah. Amen. Sasa imefikia wapendwa, watu waliozarauliwa, watu waliosahaulika. Mmoja alikuwa anazungumza hapa nikasema, kuna boma ingine watu walikufa mpaka au kukaa bangwa. Mgonjwa waki. Wangemi. Unajua. Bana sio sana. Kaa bangwa hata ikibao ikawekwa. Ni Mungu ni Mungu ni wangemi. Mlima wa kilio. Lakini kuna siku Mungu alikumbuka hiyo mlima. Maana hao wandeleka kifo babe alikuwa baluka. Bali. Na ukishikwa na homa kama leo, mwingine anashikwa na homa kama kesho kutu. Na bosi nienda hospitali, ufacha hata ndo na nyuma, pengine ndo anakufa. Yule alipelekwa mbele ndo anakufa nyuma. Na magari kutoka Voi yote inakuja na maiti mbili. Paka ukasema hapa ni mwisho. Paka kuna mama moja alikuwa ametoka Matati, msichana yake alikuwa anafanya kazi kwa hiyo bomu. Ona kimlola paka kwa ka
kama imezikwa ama atakumuni kwa dima kufu mwana wapu igali kachukua msia nake kana na imba lakini kulifikia siku Mungu akakumbuka katika ule mlima na wale watu walio kumbuka wakakubali kukumbukwa maana kuna watu unaweza kukumbukwa lakini ukatae kukumbu kuna watu wameitwa na wamekataa kuitika na nipata sasa leko wandu mibangilo vineko mechagabo na vikalega utalaumu Mungu utalaumu Mungu ama utahubiri utalaumu mhubiri huyu mtu aliyetumwa aliyeulizwa kama kumebakia mtu na huyo mtu akaanza akatangaza na huyo mtu akasikia kwamba kweli kuna mtu amebakia katika hiyo huko kama angesema mimi nikiweza naenda kufanya nini kwani wakati ule walikuwa hawanioni sangebaki kiwete tu na mashambo cha kipata hangepata lazima mpaka nafanya kazi ama anasema sana sasa kuna mamlaka ama kuna mamlaka Mungu mwenyewe huwa anatoa na inashuka na unaamrishwa ne nenda umwambie fulani mambo yake hapa yamekamilika eko baba baba eko ge ah kwa nini unasikiaga watu hata wanateseka wengi wengi walinyang'anya mashamba ya watu hata wengi wanakuchaga bele imbu ba kwa ipate ba ha bandwaro simbo ikivie bandwaro ai bandwaro benda boru benda boru lakini kumbe aliusia mtu shamba na akarudi akaenda pande ile ndo bandu kile tukwa lala nyoro na kitu paka mtu wa watu akakimbia mwingine akakufa akaenda bana sifa lakini kumbe mjinga hakujua kwamba huyu mtu aliyekufa ako na mtoto sema mjinga alikufa hata wale watoto tumempiga dawa zao wameenda hawatarudi hapo lakini Mungu ni nani wala sio sasa Mungu ni nani Mungu ni Mungu hakujua kwamba huyu mzee ako na mtoto wako ngamo tena ni mkubwa ocha imbu baba hapa idua nani wahia hai Kachi, jinani, jinani. Oh, hai, haina shida. Wana shwe sana. Ele mtu mwenye aliuza shamba alikuja kuvele imbubania. Hai, mtu arone chofu ya kala. Ndene bana? Hai, ndeune. Wana shwe sana. Anatule oki, kitambulisho. Wabangwa kani. Sina, kwa nungu wana, Na kuna chana kino na squad ya haraka bomwa nyumbarako amadi vibomona tinga ndio Para sasa sasa Mungu alikumbuka na akarudishiwa shamba la na akarudi akajenga tena container nzuri sana Para sasa sasa nataka nikuambie nini mahali popote baraka zako zilizikwa nimekuja kukutangazia Lazima wale waliozishika utamani mkono amelegea. Lazima waachili. Unanipata sasa? Ndikuna kilambo chingi chako chilagarie chile mwana kupatikana. Hata kama ni babu yako alikuwa amewacha deni kwamba oma hii ilipwe. Alikufa mwingine akakufa mwingine akakufa. Watu wale ile kizazi kilibakia. Lazima wanauliza. Lakini ndavya kayanya lakini hapa tuliambiwa ni kwa fulani. Bana Swiss. Amen. Wacha nipatie mastori uelewe. Tukiwa wadogo kabisa kuna shamba tulikuwa tunalima. Kama kina nani kama wale kina mababa kila saa tunawapeleka kwa shamba. Tabana manyanya huko nje. Sasa wakati Mambo ilienda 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 mtu mwingine alikuja kutuambia kwa maana imu bahe sehemu zenyingi
Zamani sana watu kama mtu watu wanakufa mtu hata kabla usiriki maisha sikuizi mtu watu wanatiko didi kwa sababu ya corona manini nini watu walikuwa wanauliza mtu semrike geroko na deni mtu kwa bembe la viogore sana sema lakini tamahe silipo amana njalae kahe mrikeni ni acha bonya bado nchare haya si atakufa. Lakini watoto wake watakuwa nasema jamani angasha record klabi. Haya wale watoto wake wakikufa babu zake wataona acha de zerelo record ya mburi. Sasa si watu wamesahau. Lakini Bwana anaenda kumfanya nini? Kuamrisha. Amen. Kwamba kuna kitu kilifanyika hivi na kinatakiwa hivi. Ndio baraka za Mungu zifanye nini? Zishuke. Kuna mambo mengine madogo madogo ambayo unaona saa hii watu wanateseka. Watu wanazunguka wakijaribu kufika mahali wanataka hawafiki. Wajua kuna kitu kinazungumza katika maisha yao. Na wakati huyu mtu alizunguka hizi miaka zote ilipofikia kamili ili apate baraka zake na apate jawabu, jawabu ilipitia kwa mfalme. Kwamba nendeni mkotie katika ukoo fulani na kwa nyumba fulani kama kuna mtu amebaki. Kama kuna baraka ambazo zinatakiwa zibarikiwe, endeni mkotie kwa mwana kichuku cha bei shate. Kuna baraka zao ziko hapo. Nendeni mahali fulani mkaulize, kuna gari yao hapa. Haleluya. Siku moja nilikuwa nafundisha Kilifi. Mchungaji mmoja akaniambia lakini bwana wewe unatafsiri ndoto. Mimi nilianza huduma kitambo lakini mimi naona huduma yako iko juu. Kaambia? Siniambie hivyo. Unajuaje? Mimi nilionyeshwa ndoto. Mzungu alitoka ng'ambo. Anakuja akinitafuta na gari. Bwana asifiwe sana. Amen. Na kweli si uongo. Lakini kwa sababu ya madhabahu, ushamzungwa chakazunguka. Miezi ngapi? Tatu. Ukabe kwa mje gari yake ndegeni. Alipofika huko ndio sasa ule ujumbe sasa roho Bwana anapitia nikifundisha ndio akaniambia shungaji unisaidie hiyo mambo ya kukumbukwa sijui ni kweli. Nilikuwa naotaga ndoto wakati mzungu anazunguka na yeye anaota ndoto kwamba anatafuta. Lakini kwa wale watu ambao hawajui kuna baraka zao zinawatafuta. Haleluya. Amen. Wale hawajui kwamba kuna baraka zao zinawatafuta.
Yesu anakemea. Anapoona gari inamtafuta, anasikia mzungu anatoa kichwa hivyo anauliza, "Hapa ni kwa fulani, kwa pastor fulani." Anaona hata watu. Yeye mwenyewe anatoka anasikiza tu, yani vile anaambiwa kwa ndoto. Anasema, "Ah, huyo mchungaji atumjui." Yule mzungu watu wanapita. Yule mzungu anaenda anazunguka tena anarudi anauliza, "Kwani wewe unaitwa nani?" "Mimi naitwa Mzee Rogers." Sasa anaondoa ile ya pastor, anaweka mzee. "Na wewe hapana mhubiri wa kanisa fulani?" "Mimi naitwa Mzee Rogers." "Na wewe hapana Pastor Rogers?" "Mimi ni Mzee Rogers." Mzungu wa watu. Na hivyo unajua ameletwa gari ya huduma. Wale wazee wa kwanza wa injili moto. Mungu amezungumza na mtu anakuja. Na hivyo anakuja mzungu amekuja mpaka nyumbani. Lakini huyu mtu kwa sababu yeye bado hajui kwamba kuna kitu aliomba, amesahau kwamba yeye anaruhusiwa kwa sababu ni mtumishi apeleke gari, anaona magari yanapelekwa na watu walio soma simba kwa kafika chuo wapi. Hiyo gari ilizunguka hivyo. Kamba bani. Taicha tedole gari shingi hata baisikili cheni sichi, hata kuweje. Sasa, unajua wapendwa, wacheni tuzungumzage hata sengenye polepole. Unaona huyu mtu ni kiwete. Lakini wale sura ni mzuri wa Isanga. Na kuna huyu mtu niche kwanza niche dishani. Ama bila sema acha. Tukuje tukule pamoja. Haleluya. Ndio wakati mwingine Biblia inasema nini? Inasema mfalme wa falme. Haleluya. Yaani utashindwa kwamba Mungu amekuita na anakuambia hivi saa hii leo inatakiwa kwenda mahali fulani. Tena unaulizwa wewe uko fulani. Hey, hapo deka huko ma jeshi kala. Wogas tutabelo la bandu sawa. Wani wakule na mfa? Na mfaru. Bwana shwesa. Sasa nataka nikuambie nini? Usijidharau kwa sababu huyu mtu alijidharau na akafika mwisho. Mtu kiwete bwana. Na wasikira. Kindu imetoka Office of the President. Hata ulipofika pale sema ini? Koshi mzozo. Koshi mzozo ifuye. Inuka ashu. Ati? Nuku mwoni. Kwa bea kundika. Alelu. Nuku mwoni. Alelu kwa bea kundika. Kwa chukuchuku. Ukule pamoja na mfalme. Vichuku visha, yani wale pale ilisahaulika hata ijulikani kama hata hapa. Hata shingia hata ufumi hata maluongo. Hapo ndio Mungu anatafuta. Vile hicho kichuku, chise eni chise, shingia hata chise tajiri wa ndukungi. Yani chene tajo na chikavika stage fulani. Na hichi, hii kizazi chochote kilichofuatia hapa hakuna chochote. Na tena kilikataa kufanya nini? Kukumbuka kwa sababu aje zache vikiege. Watu wale ukisoma Biblia inasema walipoenda kwa vita yule jamaa aliumia. Alikuwa anabebwa, alikuwa aliumia akiwa mdogo. Akiwa amebebwa gongo na ukachika mama. Wakati wa vita. Na ukaenda kama uko mbinyi. Lakini ilikaa mpaka Mungu akazungumza na Daudi akauliza, lakini katika hiyo ukoo ni kuna hata mdungusi gariki? Yaani ninasikia hata nikiomba
Ninasikia hata nikifurahi sikukuata birthday hata nini sherehe bado kuna kitu ndani ya moyo wangu kwamba bado kimebakia nitimize katika meza yangu. Hallelujah. Ndio Daudi akatumana akasema ni kuna mwende mnukotere kero hapo ungi usikariki elinishe niwone waru chishko niwone konge nikijanya na wae ndiye lakini kuna mtu alibaki hapo. Ndio alikuja kwambia waku kelumu wa uchike magu tao wenda kwenye aki hapo. Hallelujah. Huko umu au kwa hata usisikira basi muo huo basi muo muo nabeku. Sasa hata wale waliokuwa wanapinga nanipata lakini wale waliokuwa wanapinga jime yeze kuzikana nuku nembe wana suesa kama siku moja unasikia watu wanapata mateso. Nimeenda Mungu amenisaidia. Barua siku moja wakati ule kulikuwa na hii mambo ya ubaguzi wa rangi. Barua yangu ikakuja kutoka South Africa. Ga. Pastor Nelson Mamburu. Ha? Mtu mwenye ameenda kuichukua ni wale wa kilamiti. Sasa mimi nawaambia kaki mwelewe. Sasa akaanza kila mahali anaizungusha. Hello mwanangu wewe mama. Ya umuri umetoka sasa. Ni simu pamburi. Hizo mamburi spoma, poma usindi huyu. Wanageuza nyuma, so wanageuza pale imetoka from South Africa. All Nation Gospel and Publishers. Taaba. Aba. Wanauliza. Sasa sahi, ile challenge iliingia. Pelu mwana, tefungiege mashomu, putu usishome ama ukashoma, usekeka na akili. Wande shoma li, mpaka ukamanyana na wazungu. Bwana sio sana. Wacheni mimi nawaambiaga mama. Watu wanaenda wanang'ang'ana wanafunga lakini mfalme bado anakumbuka kuna mtu kuna jina lake hapa na siwezi kupata amani kama huyo mtu sijakula na yeye. Amen. Hallelujah. Amen. Sidiman pate sere kabona nsejanya na huyo mtu. Alizungusha ile barua. Bahati nienda kukutana na ndugu yangu mwingine. Hebu nishome hizi na bwana. Ni manye vile upa hivi. Sina uo kanya na vansungu wa weka kwa. Nyesho chula matabobu. Puuu! Abo! Nile ukuloliko mwabu. Mwabu ye. Tabunga kupanga msabi. Kulega. Kulega. Ni chuma na unu mwana kutiki wewe bwana. Lakini sana hapo kote bwana hizo ile atangaza kwa nchi ya mada. Umwana wache ile Somali mpaka ukamanyana na wazungu. Na wewe bado yeye akora kwamba na dumilo wa misigo pasi liga no. Amen. Leo waisho wa sala wake pasi lita wo. Ata imsi kwa yose ni afu masu sa Afrika ee. Hei. Bana shwe sawa. Sasa tu nataka nikuambie. Wale watu walio kufunga. Wale watu walijua kwamba wameenda na magari. Wale watu walijua wameenda na mashamba. Wale watu walijua wameenda na ndoa. Wale watu walijua wameenda na harusi. Wale watu walienda paka tu walienda na watoto. Jua kwamba bado kuna Mungu anakumbuka Mungu aliye hai. Amen. Hallelujah. Wale walienda na degree. Unajua mimi wanatakaga watu waelewe yule Mungu tunahubiri. Amen. Baada juzi nilikuwa nyumbani.
kwa mambo mengine ya ghafla huko. Sai. Dogmo ndo na nani la kala dogmo. Ndio he kula kala nini kama. Eh mmoshia ngombe mka. Mka kunwa maridia. Tapote. Ndio na kiono wani. Kumanya mtu karo kidudu na bema ya putnishi na kumanya oo. Oo hapana fulani. Kwa kio na kumanya. Pana shwesa. Sasa nikajua katika hili neno kwamba Mungu sahi anatafuta bele nanu sigariki. Nani pati? Nani alie bakia katika hiyo uko? Na sauti kama hiyo, kama mimi ningesema mimi ndio niliobakia ili nikule pamoja na mfalme. Haleluya. Ili nini nisibarikie nitakaye kula pamoja na mfalme. Kumbujiro maga, kwani unaweza kupewa mashamba bila magari? Unaweza kupewa mashamba bila manyumba za ghorofa? Unaweza kupewa hizo nyumba za ghorofa? Hizo siziko na sefu ndani ya pesa. Bwana sio sana. Unajua sai? Unajua unaona ni kama kitu yani kama kuona kwa kula. Eh? Au mazilo unaona kwa mbali. Shafika. Yani ukikaa hivi unaona kwa mbali. Umeapokea. Haleluya. Hiyo haiko mbali. Amen. Nampata? Hiyo haiko mbali. Amen. Hiyo tayari imeshafika. Amen. Amen. Imeshafika. Amen. Ninakuja kutangazia tu matangazo. Kwa bia lolo, kuyaye na mfalme. Amen. Kwa bia lolo, chepo sindewe seda. Kama ni kiwanja ulikuwa na unatafuta, imeshafika. Amen. Hata kama alikuambia leta 1050 ndio ujenge, atasema atangalia kwa kana 1000 vichwa kwa. Amen. Maana ni yako. Amen. Ochiwadia tu. Ameshikilia tu ilipo ni yako. Eh, sasa kupekea. Eh, wacha yani yo juju yon kama security yake amekuwekea. No. Sasa utaona ulikuwa mtu anakuambia hii shamba ni 300,000. Lakini atakuja akwambie twende kuna 1000 mdogo bwana. Kwa gege. Ni maana wewe ni mtu wa bidii. Bwana asifiwe. Amen. Hata nene yelifu ikuni, nikuwa nye lempa, anza kazi. Maana Mungu ameamurisha. Amen. Unanipata sasa? Watu walifungiwa hata baraka zao, ukipata kazi, makongogeka kimusi. Unanyo njiwa umadaba watu inawatesa. Mtu anajenga nyumba nzuri, lakini makongogeka kimusi. Ndio mimi wanaeleza watu. Kabona kwa nyumba. Na mara ni mgongo. Mara ni kifua. Mara nini? Tafuta kwa nini kuna magaba fulani ilishikilia nyumba. Paka kugitaris. Bwana Yesu. Ndio nikisubiri nenda kwa nyumba nyingine. Mama alijenga nyumba kumaliza. Wasi ya kuvimba mama. Sijui nimewakewa majini. Sijui nane nikatabiriwa. Sijui ni nikawambia madhabahu za kwenu. Hakuna mtu aliyejenga nyumba kaweka simiti. Madhabahu za kwenu. Hakuna mtu aliyewahi kujenga kitanda akalalia cha godoro. Sasa. Ukoo wenu hakuna kitanda cha glue. Nichi cha chesaba na kamba. Wachukue dadi umeikuta hiyo. Jamileza. Ujaikuta? Na changozi.
Shaka na baba. Nitwona wa. Naona. Sasa uyo uko ikikuja kununua kitanda yenyewe. Alafu upate kagodoro. Kablu. Mechukua siya kuhuya mkogo. Sasa mpaka ufunjue madhabahu kwa sababu hakuna ukoo wenu amesha wahi kulala wotu na ukafodeka wotu ni nicha. Lalia kishwa mpaka ukae na alama dunia. Haruka dunia. Rudi suku. Sasa mizimu ikachikasikana kwa balisha system kwa zia kulala wotu na kume kumikiri na mtu. Aha. Wow. Aha. Kwa abu ya buda. Saa yote, sasa watakuwa wakikuchaji kila. Hei kumeri ya mori, lazima pate kama magana masanu kwa dakta. Wana siyo sana. Hei kumeri, mana utalipe hile kitanda. Mana wamekushika kihalali. Mana vandu wa mza abo jingunde bila leo. Nandi uliko naona. Ndio nafundishaga mambo mengine watu waweze kuelewa. Ndio ulikuwa naona mtaita akiuza ng'ombe yake mpaka kuvunje kisho. Eh? Na kamba gani? Na kamba. Sio kama nanielewa. Sasa ile amekufunga kabisa. Hata uende pengine risha pesa kuzile nalo ng'ombe kwa kuwa gari. Ile gari hata ikiwa mpya haiuziki. Mana ni visho. Paka ifanyo disconnection ndio wezi kuyuzi. Hakuna hii, hayuziki. Kisho, katika ulimengu wa kino. Asha shikarini kubona putu ni gari. Kama ni Vicks ama Land Rover. Lakini hiachia, ni kisho. Shika mana nipata. Na niposo unakuta sajini mnakuambia mabadiliko katika anga. Unaona hui Daudi anauliza mtoto aliyekuwa katika ukoo ya Saul. Sasa yale madhabahu yalienda ikabaki, lakini hii ukoo tulikuwa tunakula pamoja. Hakuna mtu alibaki. Hata wakati tulikuwa naenda kufanya sherehe tulikuwa pamoja. Ndio kuna mtu kusikariki. Sasa hapa ndio tena kuna hatari. Maana ni sikukuu. Watauliza wewe kwa wewe mwana mtu ungidesika niki. Tabonyere malombi aha. Tabia cha shangombe. Sasa uliza. Wewe kwa wewe mwana mtu ungidesika. Hapa kwa upande wa Mungu wanauliza kwa mpango wa Mungu. Pia na kwa upande ule watauliza. Sasa mkaacha mpaka kumani uhunwa mlungu ama nwaishi nwaishachi wele kwa benia naite benumana sabi ooo ay basi nafika ulale manga kwa mzini kwa kamzini hame kuja kukudeta nimbe mwasikati ono kusikati kini ay nakuloli ya sana. Nakunulie sana. Kawona huko mwenye mazara. Nakumoni. Aja wicha kuchuku cha sirie. Tata wole de kubika tu kwa jirani tata kumanya. Na biacha. Bwana siwe sana. Nilionaga visanga huko Mombasa. Ule wa huko wada njo na kindu. Na kindu. Hei. Kia nukwa benu mazala, naishi mwhe zolo wa shikadini. Banduwebe ore. Banduwebe chimbe nishimu, vele nishaki. Kangire shikashikapi mwabado, shaki. Nakidu gi. Kangire wa shikapu mwandi. Naichishaki kapu gi. Wekareda kindo. Pick up magwa linga. Abi.
narkatumbikiro. Shikadi. Sasa bantu majirani. Na wala wakurudi nyuma kodi hepa tukumbe kwa shalongolo ahe msingo wako na kuredia sasa kodi hepa na wo icho kindo chefu ya bilia manoko karoda mpaka kindo yuko kwa kaye Mombasa pale utange Baba bora kabisa. Salam kaze, fundu yule, mbaki ni cheni. Ndio achana miko ya waputu na kibuzi, shamkwaba zi, pikapu mawe mbili, tumbi tumbi. Baba mkabona akapaka kindu abona. Akusikia msiko wako. Kocha lobolo akadi hepa, kumbe msiko kali sigea msiko. Sasa nataka nikuambie kwamba Mungu anauliza uko huyu nani aliyebakia. Lakini pia na upande ule wanauliza maana mikoba huko kila ndio yakamo. Yaani yakamo. Wanauliza nani usigilo? Kwa hiyo chikichuku. Msiko wako hapo. Poko. Kwa hivyo ni wewe mwenyewe uamui. Bwana asifiwe sana. Amen. Maana hii ujumbe haiendi bure. Baisha chia bia lola. Na bandu ba Mungu na wenda kwa bara. Sasa lazima uwe chonjo. Kwa kwa baadaye. Sasa lazima uwe chonjo. Watakuja wakikutafuta. Kama ni baisha chia baisha na kibuna mkoba manye. Wewe umetoka wapi? Kwa meri ya kufuma. Bwana asifiwe sana. Bwana atubariki. Tusimame. Baba wa mbinguni, kila miungu ambayo iliyokuwa kinyume cha maisha yetu ikavunjike katika jina la Yesu. Baraka zetu umenena Bwana watatutafuta. Kuna watu wanatutafuta kwa ajili ya baraka zetu. Bwana ukatume mtu kwa ajili ya baraka za watu wako. Kuna wale wanatafuta mashamba, mashamba yao yalienda. Mashamba yao ninarudisha katika jina la Yesu. Narudisha fedha, narudisha dhahabu, narudisha maono yao, narudisha ndoto zao, narudisha miaka yao iliyoenda katika jina la Yesu Kristo. Baba ninakushukuru na ninakuinua. Bwana Yesu ninakuheshimu kwa sababu wewe ni Mungu unayetawala. Wewe ni Mungu unayetoa majina ya watu wako. Hata walio mbali Jehova asubuhi ya leo. Ninarudisha biashara zao. Ninarudisha ndoa zao. Ninarudisha watoto wao waliopotea. Ninarudisha maisha yao yaliyopotea. Ninarudisha maisha yao yaliyopotelea kwa waganga. Katika jina la Yesu. Kila mahali wamefungwa na fungua sasa. Kila mahali walinenewa na ondoa maneno yao. Katika jina la Yesu. Baba ninanena amani kwa ajili ya ile nyumba. Nanena amani kwa ajili ya ile ndoa. Nanena amani kwa ajili ya ile kampuni. Nanena amani kwa ajili ya barabara zetu. Nanena amani kwa ajili ya Afrika yote. Katika jina la Yesu Kristo. Baba ninakushukuru hata kwa wale wapendwa walio katika mji wa India. Baba katika jina la Yesu, inua maisha yao, inua makanisa yao, inua watumishi wao, inua waimbaji, inua wainjilisti, inua manabii, inua karama zote za kanisa katika jina la Yesu. Baba ninakuheshimu. Naomba kwa ajili ya sadaka zetu. Naomba kwa ajili ya fungu la kurubani ukawabariki. Dhabihu zote ambazo zimechukuliwa na watu wako Bwana ukainua maisha yao. Ukawatetee na ukawapiganie. Vile Bwana umesema kuna mashamba yalipotea na yarudishwa. Ulisema Bwana watakula na wewe. Bwana ndio yao. Ukajidhihirishe ndani yao. Katika ndoto zao ukajidhihirishe. Ninakuheshimu. Kuna wale wako hospitalini, Bwana ukawaponye. Wale wanaoteseka
wale waliochomewa manyumba Bwana ukawasaidie. Wale waliokombolewa manyumba ukawasaidie. Asante Mungu wa mbinguni. Kila maroza kujinyonga, kila maroza kujiua, kila maroza kumwaga damu, tunakamata anga zote na miungu zote na dhabihu zote zilizotolewa kinyume cha maisha ya watu wangu katika jina la Yesu Kristo. Kila mahali Bwana ninatangaza amani yako ipitayo amani ya wanadamu. Ninakuheshimu kwa sababu umesikia na umetenda. Katika jina la Yesu tunaomba. Amen. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na mapenzi ya Mwenyezi Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu juu nasi sote sasa na hata milele. Amen. Aliye karibu. Kulinda barabara zetu, anga zetu,
kila mahali watu wako watakapopitia. Asante. Asante Bwana kwa ajili ya upendo. Fadhili zako ni za ajabu. Mungu wetu, tunakuabudu. Tunakupatia heshima kwa ajili ya asubuhi hii. Asante Mungu wetu. Amani yako ipitayo amani ya wanadamu. Bwana ulisema kwamba umetupa na umetuachia. Wacha Baba tukaihisi katika maisha yetu. Asante hata kwa ajili ya sikukuu ya serikali. Bwana ukaweke amani kila kona ya nchi yetu. Nakushukuru kwa sababu ya upendo wako. Katika jina la Yesu na mtu waseme amen. Bwana asifiwe. Fikiri tunaweza tukaketi. Bwana asifiwe sana. Bwana ni mwema. Nani hapo na watoto huko juu?